Habari, na leo nataka niwaoneshe jinsi ya kupata effect kama hii kutoka kwenye picha iliyokuwa ya kijani hivi. Ni rahisi, ni clicks kama 2 au 3 hivi tu unapata effect. Unachotakiwa kuwa nacho ni picha yako ya kijani. Ngoja nifute ya juu ili nikuonyeshe. Ngoja nifute hii background ina kazi. Unaona? Picha yangu ni hii, nitaiko right size hivi, iwe normal layer, unaona? Ishakuwa normal layer. Unachotakiwa kuja kukifanya ni kuja hapa juu kwenye image, utakuja kwenye modes. Hizi ni aina za rangi ambazo unazo, lakini hapa nataka nikuonyeshe hii tutatumia lab color. Utabonyeza lab color. Hakuna kilichotokea, lakini imekuwa applied kwenye picha. Utakuja hapa kwenye channel, utaona hapa kwenye channel kawaida uwaga kuna red na CMK, kuna blue, green, yellow, red. Umeona? Kwa kawaida ndio iko hivyo, lakini ukitumia lab colors umeona imebadilika kwamba kuna lab 1, kuna lab lightness, alafu kuna A, alpha channel A na alpha channel B. Unachotakiwa kukifanya ni kuchagua A, yani utaklik A, afu utabonyeza control A kuselect yote, control C kucopy, unaona? Au utakuja hapo ukishabonyeza control A utakuja hapa kwenye edit, then utakuja sehemu copy au control C shortcut. Ukimaliza utachagua B, utabonyeza control V kwamba una paste, au utakuja kwenye edit, utakuja hapa paste, control V, unaona shortcut. Utabonyeza paste. Ukisha paste utabonyeza hapa juu kwenye lab color, umeona tayari shabadilika. Ukija hapa kwenye layers utabonyeza control D ku deselect, hiyo ni shortcut. Au utakuja kwenye select, utachagua hapa deselect, unaona. Ukishakuwa umeshaedit haitabadilika kwenda kwenye RGB moja kwa moja, kitu itabaki kwenye lab colors ambayo lab color 8. Umeona ni 8 bits picha, lakini color mode ni lab. Kwa unachotakiwa kukifanya ili uweze kuipost Instagram, Facebook au kwenye social media, kwenye web yoyote, lazima urudi hapa kwenye image mode, alafu utaibadilisha, utachagua RGB color. Photoshop itaibadilisha yenyewe, lakini unaweza kuta ulikuwa na edit haraka. Kwa hiyo kuna njia mbili, kuna hiyo moja, na njia ya pili ni kuja hapa kwenye file, utakuja kwenye export, afu utakuja kwenye export as. Ukija hapa mimi nilisha seti kwamba picha yangu yoyote nitakayoedit yoyote kwenye Photoshop nikiexport convert moja kwa moja kwenda kwenye RGB, ndio maana hapa iko checked convert to sRGB. Kwa hiyo utakachokifanya ukimaliza kufanya settings zako hapa juu, utakuja hapa kucheck kwamba convert to sRGB au convert to RGB. Nategemea wewe unatumia PC yako inatumia color mode gani. Ya kwangu inatumia sRGB. Kwa hiyo wewe inategemea, inaweza kuwa ni RGB tu, lakini unatakiwa uchague hapa kwamba convert to RGB ili ukisave uweze kuipost. Kwa hiyo ushamaliza kupata effect yako just for few clicks kwa kutumia Photoshop. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kila tutakapoposti uwe wa kwanza kupata tutorial hizi. Asante.